Karibu kwenye episode ya 7 ya Afconica. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hapa kwenye Afconica tunapata updates mbalimbali kuhusiana na michuano ya Afcon ambayo inaendelea pale nchini Morocco. Na jambo zuri ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania ipo kwenye mashindano hayo na tumeshuhudia ikicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria kwenye mji ule wa Fez, wakikubali kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Licha ya kwamba Tanzania ilipoteza, lakini watu wamekuwa na maoni mbalimbali ya namna ambavyo timu ya taifa ilicheza, huku watu wakienda mbali zaidi wakisema kaimu kocha mkuu wa timu hiyo ambaye ni Miguel Gamondi aweze kuachiwa timu hiyo moja kwa moja kwa ajili tu ya kuendelea na maandalizi, kwa sababu 2027 tutakuja kupokea Afcon ambayo Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ndio ambao tutakwenda kuiandaa na itakuwa inafanyika mwaka 2027. Sasa jambo zuri kuhusiana na mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Nigeria wakipoteza kwa mabao 2. Kwanza kulikuwa kuna mambo mengi. Kwanza kabisa tukashuhudie namna ambavyo vikosi vya timu hizi mbili kwa namna ambavyo zilianza, lakini zaidi ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania jinsi ambavyo kilianza, huku kukiwa kuna pressure kubwa kwenye eneo la goalkeeper ambalo Yakub Suleiman aliweza kupata majeraha kabla ya mchezo na nafasi yake kuchukuliwa na goalkeeper kutokea pale Azam FC Zuberi Foba na kwenda kucheza kwenye mchezo huo. Kikosi cha Tanzania golini alikuwa Zuberi Foba, Abdallah pia alikuwepo, Chazi Mombwa, Mbwana Samata, Simon Msuva, Bakari Mwamnyeto, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Shomari Kapombe, Tarin Ararakia pamoja na Alfonsi Mabula Msanga. Huko kwa upande wa Nigeria kikosi kikiwa Nwabali kiwa golini, Osai, Zaidu, Ndidi, Ajai, Lukman, Osimhen, Chukwueze, Iwobi, Kelvin pamoja na Akore. Magoli 2 ambayo yalifungwa na kikosi cha Nigeria yalifungwa na Ajai, na lile la pili na la ushindi ambalo lilifungwa na nyota ama mchezaji bora kwa upande wa Afrika kwenye tuzo zile za mwaka 2023 ambaye ni Ademola Lukman. Sasa jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na kiwango cha beki kutokea klabu ya Young Africans na timu ya taifa Abdullah Baka, namna ambavyo aliweza kucheza na mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen, na baada ya hapo watu limekuwa gumzo sana kiasi cha kwamba kuweza kumpanikisha na hata kocha wa Nigeria kuona kwamba hapa kijana wangu sasa ameshindwa na aweze kwenda kulitumikia bench kama ambavyo tulishuhudia kwenye mchezo huo. Lakini pia performance kubwa zaidi ikishuhudiwa pia kwa beki Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea klabu ya Young Africans timu ya taifa, namna ambavyo aliweza kuizuia safu ile ya ushambuliaji ya klabu ya safu ile ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Nigeria. Unaweza kuona ndio imekuwa gumzo kubwa, hata baadhi ya wadau pia wamejaribu kuandika kuhusiana na ukuta huo, namna ambavyo waliweza kujenga ukizingatia vimo vile vya nyota wa Nigeria jinsi ambavyo walikuwa warefu. Lakini pia Zuberi Foba hautaacha kumtaja kwa namna ambavyo ameweza kuonyesha kiwango chake, michomo ile mbalimbali jinsi ambavyo ameichomoa, ukizingatia ndiyo mechi yake ya kwanza kwenye michuano hii ya Afcon, kijana mdogo kabisa ambaye ameaminiwa pale Azam FC akipata nafasi mbele ya makipa wakubwa kama vile Aishi Salum Manula, lakini pia Issa Fofana. Unaweza kuona namna ambavyo Zuberi Foba ameendelea kuimarika zaidi na zaidi. Lakini baada ya hapo watu walikuwa na maoni kwamba pengine sasa ndio muda wa kaimu kocha mkuu Miguel Gamondi kuachia timu moja kwa moja aweze kuinoa mara baada ya aliyekuwa kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco kufungashiwa virago. Wewe unasemaje mwanamchezo kulingana na taarifa hizo? Je, Gamondi apewe timu moja kwa moja ama muda bado tusubiri? Na jambo kubwa zaidi lililokuwa nje ya uwanja sasa ni kuhusiana na mwanamuziki kutokea pale Nigeria. Hapa namzungumzia Davido. Davido yeye aliweza kuweka hadharani namna ambavyo aliweza kubeti, aliweza kuweka kwamba timu zote mbili ziweze kufunga, na bahati nzuri kwenye mchezo wenyewe timu zote mbili zikabahatika kufunga. Kwa hiyo akajishindia zaidi ya milioni 200 za Kitanzania
kwa ushindi huo ambao Nigeria waliupata, lakini pia goli ambalo lilifungwa na Chazi Mombo na kufanikisha mambo kuwa bulbul kabisa kwa mwanamuziki huyo. Lakini kingine ni namna ambavyo kulikuwa kuna utani kwamba msanii wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania Juma Jux, namna ambavyo ama mashemeji zake kule Nigeria walikuwa wakisema kwamba hatuwezi kufungwa na mashemeji na hivi na hivi, mambo ambayo yalikuwa yanaleta mvuto zaidi kwenye mechi hiyo, lakini isivyo bahati timu ya taifa ya Tanzania ikaweza kupoteza kwa magoli 2-0, na sasa inasalia michezo miwili, michezo ambayo mchezo ujao Disemba 27 Tanzania atacheza dhidi ya Uganda, majirani zetu kabisa, ambao tumewashuhudia dhidi ya Tunisia wakipokea kichapo cha magoli 3-1, na baada ya Uganda tutakwenda kumaliza ratiba na Tunisia. Hapo sasa ndo tutajua tunakwenda robo ama tunarudi nyumbani kushangilia mwaka mpya 2026. Edo Kumwembe alikuwa na maoni haya kuhusiana na matokeo ambayo Taifa Stars waliweza kuyapata. Aliandika kwa uchache sana, lakini ni maneno ambayo yamejaa nguvu. Nikianza kumnukuu, anasema, kiume sana boys, poa, hamna noma. Hao jamaa hapo mbele wana Galatasaray, Atalanta, Fulham watatu na wengineo kibao. Tumepambana, tutarudi fresh next match. Baada ya kusawazisha tulizubaa sekunde 2 tu, wakapiga la pili. Foba mzuri katika saves. Second half tulikuwa poa, tungewezesha kusawazisha. Asanteni boys. Tulienda Misri 2019 AFCON ya kwanza baada ya miaka 39. Hatuwezi hata kupiga pasi 6. Tulitia aibu. Hapa hatujatia aibu. Next match Fei ndani. Akimaliza hivyo, yani kwa maana kwamba Fei ndani tulimkosa kumshuhudia kiungo kutokea Azam FC, lakini pia timu ya taifa Faisal Salum Feitoto kwenye mechi hiyo kutokana na kupata kadi za njano ambazo aliweza kuzipata kwenye mechi za kufuzu michuano hii ya AFCON. Una maoni gani kuhusiana na viwango hivi vya mabeki hawa timu ya taifa Tanzania, Abdallah Baka, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto, na wale ambao wanasema Gamondi aweze kupewa timu, lakini pia kwa mwenye nacho uongezea Davido amejikusanyia zaidi ya milioni 200 za Kitanzania kwa kuweka mkeka wa both team to score. Hii ni Ava TV, mimi Latifa Anafi, nyuma kamera ni Asha Kabuga, na hii ni AFCON. Usikose episode ya 8.